Jina lako? Jina langu Ali. Ali. Wali. Wali. Yeah. Wali. Wali. Mwisho namaliza na D. Wali wako. Wapenda wali wewe. Unapenda uwe la waridi. Lazima. Ikiwa nitakuja kukupa tena. Kutuchukua. Kurudi. Kurudisheni pale. Sasa hivi nitakwenda kutafuta siasa. Wangu lazima baadaye mnisukueni. Lakini kwa baadaye mnisukueni kweli nakuja njoo mimi. Wala hamna siasa. Sawa tutakusubiri. Washa nitasukua nitashika na wangu. Hili bajaji. Bajaji hili bajaji. Bajaji. Sasa wewe mwenyewe basi tupe pesa tumie. Basi wewe tupe pesa tutumie. Sijeri bwana, ndio namba ndio ndio hapa. Oh, watakamata. Hapa nini? Sima. Ah, ile feri ya Zanzibar ndo ya Dar es Salaam ndo ile. Waweza kumpigia na namba ya Voda hapo. Oh, tuko na namba nyingine ya Voda. Bando mendo huyo. Haya, sawa, sio tukua mpigie. Haya, mpigie dare tukale. Sawa wali, wacha tukale wali. Wali. Na tutafute uwala waridi. Haya, baadaye. Wali. Naitwa Mbodhi kumaanza leo.